Buzz. And now we have coming in the Chief Justice and the President of the Supreme Court, Lady Justice Martha Koome. Wananchi tunakaribisha kwa makofi. Naona watoto wa shule kweli wanampenda Chief Justice, karibu sana. Mbeleni pia tuliwapokea spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula na spika wa kiseneti Amazon Kingi. Haya, sherehe ndio hiyo sasa. Buzz.